Aji. Sasa ni wakati mzuri. Wamiade shanga. Inabidi tufikirie. Sasa. Jinsi ya kuweza kuuteka mji huu. Wenyenyuka. Mzee mzima. Yeah. Anataka kuwa chifu mkuu katika maeneo haya. Sasa. Anasema kazi hii imeshaisha. Hatuna haja ya kuweza kulaumiana kwamba binti yule amebaki au vipi. Tunachojua kiongozi wa familia ile amekufa na binti yule tutamkabili kwa njia yote ile. Kwa sababu mtu mkuu, yani kiongozi mkuu ambaye alikuwa anabeba ujasiri mkubwa katika eneo ile tumeshaweza kumuondoa. Oh yeah. Lakini hiyo sawa. Lazima tutafute nafasi ya kwenda kumuondoa binti yule. Tusilete fujo tena kwa sasa. Tuache kwanza wamalize mambo ya msiba, wapumzike kwanza. Tutapanga tena shambulio lingine usiku wa leo. Tunataka tuhakikishe tunavunja nyumba yote yao yote ile. Ni familia nzima waweza kuimaliza. Mwana kazi. Wakati ule mzee Shuwei ndio alikuwa anafanyia maziko katika maeneo haya. Ni katika mji wa Tongai miaka hiyo 1930. Ni huko China. Watu walikuwa wamehudhuria katika maeneo haya katika msiba huu. Lakini alikuwa kiongozi huyu ambaye alikuwa kiongozi wa dini. Anasema umeondoka. Shuwei ameondoka. Chifu Shuwei alikuwa ni kipenzi cha watu wengi katika maeneo haya. Lakini sasa ameondoka. Tunakuja upande pili katika eneo hili. Hii ni kambi ya Kijapani. Inaonekana kuna mshenzi anaingia hapa. Na huyu inaonekana ni wale baadhi ya wanajeshi katika jeshi lile la Kichina. Mmoja kati ya jeshi la mzimzima. Mwite Shuwei. Sasa binti yake inaonekana ameanzisha shambulio upya na amekuja na watu wake katika eneo hili. Amekuja kuamua kuliamsha jumla na kuweza kuwamaliza Wajapani wote hawa waliweza kusababisha hili. Yes! Shenzi akaingia hapa kwenye kambi ya Kijapani. Alafu nyuma binti anakuja na njemba zingine. Cheki mambo hayo. Ngoma imeanza. Sasa walioko nje msituni wakanyanyua mshale. Sasa ni mvua ya mishale. Wajapani wananyanyuka wanakutana nacho. Hao ni Wajapani ambao walikuwa wameungana na yani Wachina walikuwa wameungana na Wajapani baada ya kuweza kutekwa nyara. Sasa wanasikia huko nje kimenuka. Binti kafika na jeshi lake hapa ni kata kata. Mshenzi katoka na mkono wake. Kumbuka jana usiku aliweza kuchezea pini. Binti akawa amemjeruhi. Sasa amerudi tena. Yes! Amerudi akiwa kamiligado mzee. Yupo na jeshi lenye uwezo sio mchezo. Cheki mambo hayo. Mtoto wa kike habahatishi. Amekuja na hasira kama yote. Ameshamuondoa baba yake. Leo hana swali mtume. Ni kifinyo. Mshenzi kakoa kipanga. Kaona kama binti anazidi kumaliza watu wake. Sasa mpanga wake akasogea pembeni. Kaona binti amekuja kwenye balaa huyu. Kajisogeza pembeni. Huyu jamaa ni yule aliyekuwa karibu na Chief Gu. Mshenzi kapigwa ndani. Binti anakuja. Kamkosa. Sasa kifinyo kinaendelea. Cheki mambo hayo. Mshenzi kazidiwa. Mpige binti chungu cha pombe. Binti kizunguzungu. Sasa kamjeruhi. Wale walinzi wanaendelea kupambana na jeshi liweze kuwepo nje. Leo hakuna kuweza kuacha Mjapani hata mmoja. Kisanga kilichopo huko ndani usipime. Binti kaonjwa. Kamuongeza. Ebu naye. Ni kizaza. Japani mshenzi ni mgumu huyo. Ebu naye.
tuanze moja. Mchezi anakuja. Kamnyoshia binti panga. Binti naye akanyoosha, akamchobeka. Binti kakutana na labega, akaliondoa. Sasa kachomoa. Kata kichwa kabisa. Kaondoa shingo hiyo. Binti ataki masiara. Habari ya mjapani imekwisha. Sasa kumbe jamaa aliweza kutekwa nyara bwana Cheng Su. Baada ya kuweza kuondoka na binti katika misitu ile usiku, kumbe walimkamata. Sasa amekuja kuweza kumkomboa. Sasa hawa ni wale wapambe wa mzee Chief Gu. Walikuwa wamekuja kusikilizia varangati. Kama wa China watatoboa. Vipi? Kikosi cha Lionhead kimeondolewa. Lionhead wameuawa. Ndiyo, haraka iwezekanavyo tuweze kuondoka hapa. Kuanzia sasa hatutaki tuweze kuonekana tunasimama karibu na Chief Gu. Wa China wameshaanza kuwakariri. Chief Gu yuko hapa. Akaletewa taarifa kwamba Lionhead wameuawa wote. Na binti Sushia ameweza kuwaondoa wote. Lionhead ni kikosi cha Japani ambacho kilikuwa kinaogopeka katika maeneo haya. Huyu binti ana kikosi hodari namna hii mpaka ameweza kuwaua Lionhead wote. Kulingana na mgogoro ambao unaweza kuwepo kwa sasa, inabidi tuwe makini. Unajua nini baba? Nafikiri hii itakuwa ni mbaya kwangu. Kama mkuu wa Lionhead ameweza kuuawa, hata kwangu inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Binti yule alikuwa hana nia mimi kuweza kumuoa ndugu yake. Kwa nini bado huwezi kuelewa? Wewe siku zote ndio umekuwa kinyume na mimi. Mimi ndo naandaa furaha yako. Kwa nini kuweza kukaa kimya? Baba, hilo linahusu nini katika hili? Pombe aliweza kuipeleka kijana huyu, imeweza kuleta balaa kule. Lakini kwa nini mimi nilikuwa napanga njama tu na baba? Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na huyu. Anaelewa vizuri njia tuliweza kupanga. Jamaa anamuita Baso. Lakini wote natukiwa tuweze kupanga mbinu za kuweza kumzuia binti huyu. Huyu binti mwenyewe ni jeshi. Tupange jinsi ya kuweza kumdhibiti. Lakini baba, nafikiri huu ni muda wetu wa kuweza kupanga njia za kuweza kumdhibiti huyu binti. Ghafla wanaletewa taarifa kwamba binti yule ameshaondoka kule, lakini alileta meseji kwa mzee mzima Chief Gu, na walinzi hawa ndio waliweza kuleta meseji hapa. Ni ujumbe maalum. Mbona kazi hiyo? Basi mzee mzima ikabidi aweze kufungua ujumbe ambao ameweza kuletewa hapa. Ni kwa makini kabisa inabidi apitie swala hili. Anasema kwa maombi ya binti, ameomba tuhudhurie kwenye msiba wa baba yake. Kwenye msiba wa baba yake. Mzee akapiga mahesabu ya haraka haraka, huyu binti atakuwa hana plani nyingine, ameweza kuipanga nyuma ya hili. Kwa sababu hili ni jambo la yeye, nikipiga mahesabu hili ni jambo la ulazima. Yeye ni kama chifu katika maeneo haya, ilikuwa ni lazima yeye aweze kwenda kwenye msiba. Lakini huyu binti inaonekana na plani. Mzee Chief Gu akasema nitaenda kwenye msiba hivyo hivyo, haijalishi kuna plani gani. Sasa kama ataenda kwenye msiba alafu Gochua kaonekana ni kibaki hapa, itakuwa mna usalama. Sasa pia mzee akaamua aweze kumuondoa kijana wake hapa. Binti baada ya kuweza kufanya mauaji wa Japani, aliondoka na kichwa cha mshenzi kiongozi wa Lionhead, unajiita kichwa cha simba. Basi baada kumkata kichwa, akaweza kuja nacho mpaka kwenye msiba baba yake. Chiki kazi hiyo. Yes. Moja kwa moja mpaka katika eneo la tukio. Akaweza kuweka kile kichwa pale. Mcheki kazi hiyo. Sasa
akasogea mbele, kapiga magoti na kuweza kukileta kile ambacho kimesababisha mauaji baba yake. Anasema leo nimetimiza kile ambacho ama yule mtu ambaye ameweza kukuangamiza nimeweza kumleta mbele yako. Hivyo huko alipo atakutana naye. Mzee akamshangaa binti. Anasema familia yote ya watu wa kale, kichwa cha adui yetu nimeweza kukileta hapa. Ghafla mzee mzima Chifu Gu akawa analetwa huku, tena yupo kifua wazi, yupo na fimbo nyuma mgongo wake. Akashangaa ni nini hiki kinaendelea hapa. Huyu mzee ana plani gani hasa? Binti akamwangalia, anamtamani ese mchezo. Sasa nahisi binti alimleta hapa kwa mahesabu maalum. Na tutajua kipi hasa kilichopo nyuma ya pazia. Amefika hapa binti akavuta panga. Jamani, sijajua binti anataka kuweza kumfanyia nini mshenzi huyu. Hebu twende katika episodi nyingine, tutajua hasa ni kipi binti ameplani kuweza kukifanya hapa. Bonge ya kombora ita The Fighter na Peter Digits Mitamboni. Twende katika episodi nyingine, ni kukaribisha twende moja kwa moja. Ni jenshin.